Na daktari William Kirwa ambaye atatusomea na yeye ndio atatumalizia sherehe hii ambayo tufunga. Kabla hiyo, wacha nimpatie dakika moja Arab Moi akumbushe sisi mzee. Unajua mzee alikuwa mtu muhimu hapa Kenya. Wazi. Kwanza kabisa nataka kusema nyurusha makofi ya nyayo kidogo kwa Raila Amolo Odinga. Moja, mbili, tatu, Kongo imezini, asante sana. Basi nataka kusema kwamba mnajua ya kwamba ragaraga, I don't have the written speech, I'll be very fast. Ni kwamba mtu ambaye anaweza kuokoa inji hii ni mmoja peke yake, Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kuambia kuondoa mambo na takataka ya kabila katika inji ni huyu peke yake, Azimio la Umoja. Hakuna njia ingine. Kwa nini jina la Mandela liko juu? Ni kwa sababu aliweza kusaidia Waafrika na kuwa na ubinafsi. Na Mandela wa Kenya si mwingine ni Raila Amolo Odinga. Sasa waja nilete Raila Amolo Odinga wa mashinani wakati baba ako Nairobi. Nilete nisilete? Jambo na nchi. Jambo tena. Hii nchi tuitwa mbali. Najua mimi mwenyewe niliweko jela miaka nane. Nikakaa maximum prison. Tukahakikisha tumeleta devolution. Tumeleta demokrasia katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo nataka kuambia ya kwamba lazima tusonge mbele kama Kenya. Haraka haraka, najua katika hii Kalenjin area pamoja na mzee Menjo walisema nibadilishe jina ati niitwe Raila Amolo Odinga Ramadhi. Sasa nimefurahi kwa sababu niko nyumbani na kwa sababu ya wazee wetu ambao waliweza dunia hii na walikuwa wanapigania demokrasia katika nchi ya Kenya. Piga mabinto, Maris Renee, Alexander Ramugei, George Mseta Nyona, Martin Shikuku, Weko Mola Kijana, Masinde Muliro, Mama Philomena Chelagat, pamoja na baba yangu Odinga. Walifanya kazi kubwa kwelikweli. Tukaweza kukomboa nchi na tunasonga mbele. Kwa hivyo kwa hayo machache nasema asante sana. Baba wewe unanitumia kitu lakini leo situme, iko fuliza ya corona. Nipatie. Haya, wacha sasa tusome resolution yetu ya hapa Uasin Gishu County. Haya daktari karibu. Haya sasa. Haya daktari karibu. Unanisikia? Na wasalimu yote katika jina la Yesu. Mjambo. Jamge gokuani. Jamge uruani. Obai maeni. Muriega. Bas, tunashukuru.